Hapa alikuwa amejenga hapa. Kwa zaidi ya miaka 50 takriban watu 600 wanaoishi kwenye eneo la kaburi katika kijiji cha Kamugoi, kaunti ndogo ya Runyenjes, kaunti ya Embu, wanaomba serikali iwahamishe na iwape mahitaji ya msingi kwani hawana uwezo. Ingawa makaburi yameharibiwa na shughuli za wanadamu, wenyeji wanasema ni jambo la kuatia hofu sana kuishi katika eneo ambalo wafu wamezikwa. Tukiamka kama asubuhi tunaona makaburi ama kaburi hapo. Alafu tukiangalia hatujui hiyo mtu ni nani, tunasikia hiyo nini moyo wetu unaishi mbaya. Serikali iangalia watu wengine sababu hapa ni shida tupu. Kama Uhuru akiangalia hii nini atufikirie ajue vile tutafanya. Kuna hii mashamba ya moya. Godfrey Ndiga, mzee wa kijiji, alithibitisha kuwa miundo mingi ya nyumba imejengwa kwenye kaburi na sasa anaiomba serikali itafute suluhisho la kudumu kwa watu hao. Mali unaona tumesimama sasa ni kwenye kaburi. Lakini mbona unaona hapa iko chini la kaburi, iko nyumba iko chini ya kaburi na ni kaburi mingi kwa hapa. Hii watu wangu nataka wasaidiwe kwa maana wako na sinda. Hata nyumba ni sham makotoni, ile nyingine haina soo, ni sham gunia. Ningependa nisaidiwe ni juu niko na watoto, nisaidiwe tu nijengewe nyumba nzuri, alafu sisi tupatiwe samba. Huku wasiwe na uhuru wa kufanya maendelezo yeyote, hata ile ya ujenzi kulingana na Njeru Kawe, mwanaharakati anasema ni aibu kubwa kwa wazazi wa eneo hilo kukosa pa kujisitiri, kwani wanaishi na wanao katika jumba moja ambalo ni ndogo mno. Nyanya anaishi nyumba moja na mama yake na papa yake na rumu ni ile moja. Sasa hata wakati samani tulikuwa tunasema, papa na mama wakitaka kujenga taifa, watoto wako pale, watajenga namna gani? Hiyo ni shame kwa serikali na tukiwa hapa kwetu Embu pahali tunasemekana tuko na utajiri mwingi. Akiongea wakati akiwasilisha msaada wa vyakula kwa familia hizo, Margaret Lona Karioki aliwakashifu viongozi waliochaguliwa kutoka eneo hilo kwa kupuuza shida ya kijiji cha Kamugoi ambao wanaishi pamoja na wafu. Hii kijiji yote naiko na mamia ya watu. Hakuna hata mtu mmoja alikula pesa ya corona. Kwani corona inakuliwa na nani? Mpaka hata tunashangaa. Hapa tumejaribu kwenda kwa mboma, kila mboma tukiuliza kama kuna hata mmoja wao aliweza kufaidika na ile 1000 ile president anapeana. Hakuna. Nikiripotia TV 47 kutoka gatuzi la Embu, naitwa Moige William.